manze uko na manze manze uko na bodyguard ama ni what bodyguard lazima nikwenda unavaa mask wae unavaa mask mole unavaa mask wae man lazima tuvae mask ndugu yangu eh Talisha Talisha Wambie hi. Simu sema hi. Kama mtoto, wambie hi. Hi. Wambie karibuni. Karibuni. Karibu waseme nini kukumbagia. Karibuni. Karibuni. Oh. Now ladies and gentlemen, I want you to put your hands together for Talisha. Piga makofi mazuri. Amazing, amazing. Ako wapi baba yake? Kuzunguka tu kiherehere tu. Ako wapi? Hiyo ndio shida ya mloyo akiwa na event eh. Anasema double tap. What? Unataka kukaa pale? Enda. Haya, twende tukakaa hapo na wewe. Unataka?